Habari mbaya hivi sasa ni kutokea kule Kariakoo jijini Dar es Salaam, ni kuhusiana na kuanguka kwa ghorofa ambalo hadi hivi sasa halijafahamika chanzo chake ni nini hasa. Sasa taratibu za uokoaji wa baadhi ya watu waliokuwemo pamoja na mali zao unaendelea. Manyema na mshikichi hapa, gorofa limedondoka, gorofa la zamani limedondoka chini, na hofia watu wengi sana wamefariki, wamekufa hapa, watu wengi sana wamefariki hapa, hali ni mbaya sana hapa zamani. Baraka hii watu wamekufa ya chini kabisa ya jengo lililoporomoka. Katika watu saba hao wote tumewapeleka hospitali, na kwa mantiki hiyo sasa tunasubiri taarifa ya madaktari ambao wamekwenda kuwahudumia watu hawa kwa haraka. Na katika watu hawa saba wapo watu ambao madaktari wanatuambia hali zao, kwa maana watahitaji kulazwa, watahitaji kupewa uangalizi maalum, watahitaji kuruhusiwa au vinginevyo. Na kwa mantiki hiyo, kama kutakuwa kuna jambo lolote lenye mabadiliko ya taarifa, tutapeana taarifa mapema iwezekanavyo. Ndugu waandishi wa habari, utasikiliza ushauri wa huyo, hutafanya jambo lolote. Nikaona mimi niingie tu, kuingia direct. Zija aliona naenda kufanya nini, na huyo ndo alikuja, ndo maana akaona atutumie njia hii anayetaka huyo. Na kweli Mungu kasaidia, wameona mazingira yake, tulichokifanya nini. Hakuna aliyetoka kaumia, amna aliyetoka kazi kachumbuka, labda pengine ipo labda vitu vilivyoangukia vile pale, lakini Mungu kasaidia wote.
garabi na nimeota na azima. Kwa mwisho kiu siyo hapa na nimetoka naye mzima. Imeanguka kama saa tatu. Baada ya kudondoka, sisi ile duka letu lina midoli mingi. Ulipokuja kile kipagea ikabalunzi kuni nini kuni meza. Kwa tuko hapo chini, tuko hapo kama watu watano. Unaona? Baadaye kipindi ninapigwa simu na waeleza ni jinsi ya kusema ya kuvunja tupate msaada. Aki chini nilikuwa nasikia watu kama wanavunja, wanatupita. Unaona? Tukakaa vile vile. Lakini simu ndio imenisaidia sana. Yaani simu ndio imeniokoa sana. Afu vivi wanajeshi, kama kuna uwezekano wa kuongeza vyeo basi waongezwe. Kifusi kilichokuwa kimetumwajikia, sikia tu kwamba kifusi, lakini mahali tulipokuepo nilichokuwa nangojea tu ni mwisho wa kutokuongea basi. Lakini sio rahisi, wamejitahidi kwa sababu walijua kwamba wakitota ule ni wakitindua jinsi watu wanavyopiga makelele, fanyeni hivi wasinge tupata, kwa sababu kila bado anapogusa ule udongo sisi tunatikitia kwa chini, tunakuwa kama shimo. Wakasema sio hivyo, wametusikia saa 5 ya usiku mahali tulipo, fikirieni tumetoka leo saa 3 asubuhi wanatutoa. Haikuwa rahisi, na wanachota udongo tunasikia kwa ndoo, wametuingizia oksijeni, ukiambiwa uingize oksijeni paka wametukuta. Haikuwa rahisi. Mungu awabariki sana, na wale maskari mwafikirie, wametufanyia jambo gumu sana paka kuweza kutukuta. Wanatuambia jivuteni, jisogezeni, tunakuta wanatutia moyo na wametufanyia upendo. Yani haikuwa rahisi. Mungu awabariki. Ni kweli jengo limedondoka hapa. Watu touch. Kuna watu hapo ndani? Umo ndani? Jamani, tunaomba msaada, kuna watu wameangukiwa wako ndani. Jengo limedondoka hapa kwa Ton Touch. Kariako. Ndani kuna watu? Ndani hapo na underground moja hapa. Kuna watu ndani? Come on, come on, come on.
limekufa jamani. Lile jengo limekufa watu wengi mno. Watu wengi wamekufa jamani. Mlandani kuna watu wengi jamani.